Hii ni hadithi ya Kiswahili. Mpiga kinubi aliyelaaniwa. Karibu kwenye kitovu cha Mandala, mchanganyiko wa vituko mahiri, sauti, simanzi ya kweli ya hisi. Soko lirindima kwa uhai. Wachuuzi, guo guo, sonara fedha kazini. Chini ya mti mkubwa wa banyan, Viha alipiga kinubi chake. Vidole vyake vilicheza kwenye nyuzi, vikifuma wimbo ulioponyeza kupitia umati wenye shughuli nyingi. Mziki huo ulikuwa kama dhahabu mwanangu. Asante sana bibie. Nani anacheza mziki huo? Ni sauti nzuri sana zaidi ambayo sisikia kwa miaka. Bwana, huyu ni Dhiha, mvulana yatima anayepiga kinubi karibu na mti wa banyan. Wanasema mziki wake unaweza kuwavutia hata wale walio na mioyo migumu. Ninaweza kukusaidia bwana? Sijai kukuona hapa mwanzoni. Mimi hujanisaidia bado kijana, lakini mziki wako unabeba hisia moyo ambayo imenigusa sana. Asante sana. Nilijifunza kutoka kwa baba yangu, naye alale mahala pema. Familia wana mziki, naona lazima wewe ni mwanampotevu. Lakini familia yako iko wapi kwa sasa? Sina familia yoyote, ninaishi peke yangu. Moyo wa mzee uliuma kwa sababu ya kijana huyo. Ninasikitika sana kusikia hivyo mwanangu. Ni sawa kabisa bwana. Ungependa kwenda nami hata hivyo? Ninaweza kuwa na kitu cha kumpa mwanamziki mwenye kipawa kama wewe. Unamaanisha nini? Hebu tuseme tu muziki wako unastahili jukwaa kubwa zaidi kuliko mti mkongwe wa banyani. Babu aliongoza njia. Twaenda wapi mwalimu Aung? Kutana na jamaa ambaye anaweza kusaidia kupeleka mziki wako kwenye kiwango kingine. Mwalimu Shwe, mimi nimekuletea mtu speciali. Kwa hivyo, huyu ndiye yule mvulana mwenye ulimi wa fedha kwenye kinubi chake? Nisingesema hivyo bwana. Usione aibu kijana. Mwalimu Shwe hapa ndiye mwanamziki bora katika Mandala yote. Anaweza kukufanya uwe maarufu. Usiwe na uhakika sana Aung. Si kila mtu anaweza kushughulikia. Hebu nichezee kitu kijana. Ana uwezo, lakini talanta pekee haitoshi. Inahitaji nidhamu, kujitolea na kujiamini kucheza mbele ya umati wa watu. Niko tayari kufanya kazi kwa bidii mwalimu Shwe. Sitakuangusha mie. Inavutia. Kuna cheche hapo, lakini tutajua. Nilijua ungeona mwalimu Shwe. Vyema. Na urudi basi kesho. Asante mwalimu Aung. Hii ni fursa kubwa sana kwangu. Usinishukuru bado kijana. Shwe ni mnasihi anayedai sana. Niko tayari. Niko tayari kujifunza kila kitu ninachoweza. Nasikia unapata ujuzi mkubwa kutoka kwa mkongo mwenyewe. Una bahati sana wewe. Samahani kijana. Umesema nini? Ah, la. Nampongeza tu mwana ajabu mpya kwa mafanikio yake makubwa. Usijali, sitaishikilia dhidi yako ikiwa hautafaulu. Wewe ni nani? Huo ulikuwa korofi kijana. Unapaswa kuonyesha heshima fulani kwa wazee. Kivyo vyote, haya nyie, hebu tuendeni tukapata mazoezi ya kikweli. Huyu alikuwa nani? Hiyo ilisikika kama Doni, mwana wa Shwe.
mwanamuziki mwenye kipawa lakini amepotoshwa. Huwa ana ndoto ya kuwa bingwa lakini baba yake anamsukuma sana. Imeharibu mapenzi yake kwa muziki. Yaonekana mwenye kiburi. Usimruhusu akufikie viha. Zingatia kinubi chako na acha shauku yako ikuongoze. Na katika siku chache zilizofuata, viha hakushikilia tu yake mwenyewe, bali pia alikuwa mtu mashuhuri wa mtaani. Watu walikusanyika kumuona akipiga. Walipiga makofi kwa mpasuo na kuvutiwa na ustadi wake wa muziki. Hivi angewezaje kunipita mimi? Mvulana hivi hivi achukue umaarufu unaofaa kuwa wangu. Labda kuna njia nyingine, kama vile wimbo mweusi zaidi wa kuchezwa. Huku amezama katika wivu, Shwe alizama katika uchawi mwiko, akitafuta njia kumroga Dhiha. Wakati huo huo, Dhiha alikuwa akipata wasiwasi kuhusu kufurahia utukufu wake mpya. Mwalimu Dhiha, muziki wako ni zawadi kutoka mbinguni. Asante sana mwanamke mkarimu. Mwalimu Aung alikuwa sahihi, umaarufu unaweza kuwa upanga wenye makali. Ruka mbali. Kuna kitu hakiko sawa. Dhiha, tayari uko na uoga? Kidogo mwalimu Aung. Huu ni usiku mkubwa. Mwalimu Shwe amekuwa akionyesha hana haja. Mwana, kumbuka muziki utoka moyoni. Mwalimu Shwe atakujapitia. Asante mwalimu Aung. Nina tu hisia ya kusumbua. Nipe dakika moja tu. Hakika, kila laheri usiku wa leo mwanangu. Roho za wivu, sikilizeni ombi langu. Acha uzuri na umaarufu wa Dhiha viondolewe kwako. Acha ngozi yake igeuke kijivu, vidole vyake vioze, hadi binti wa kifalme amuite maestro siku moja. Lakini najua hautawahi kuwa mzuri wa kutosha zaidi ya hiyo. Uchawi wa giza ulilipuka kutoka kwenye tufe na kufiatua jiji na kumpiga Dhiha. Alijikunja kwa maumivu alipokuwa akitengeneza kinubi chake nyuma ya jukwaa. Nini kinanifanyikia? Hapana, tafadhali acha. Dhiha aliutazama mkono wake wa kutisha. Hofu na aibu vilifurika moyo wake. Akiwa ametawaliwa na uoga na aibu, Dhiha alikimbia maisha ya pekee aliyoyajua, akitafuta usalama katika upweke wa msitu. Nimekuwa nini? Kwa aibu na kuharibika, Dhiha aliendelea kucheza kinubi chake, akipata faraja katika mziki na ushirika wa viumbe wa msituni. Vidole vyake vilikuwa vizuri, ambavyo sasa vimepotoka na vimeharibika, vilipiga wimbo wa huzuni kwenye kinubi chake. Siku moja, binti Yi, msichana mrembo na mwenye moyo mkunjufu, alikuwa akivinjari msitu pamoja na marafiki zake. Je, mmesikia hiyo? Ni mziki mzuri zaidi. Inaonekana ni kama unatoka pale. Twende, twende. Dhiha aliacha kucheza na akageuka polepole. Akavuta kofia yake chini. Wewe ni nani? Mimi, kwa kweli si mtu muhimu hata. Huo muziki ni mzuri sana. Lazima unifundishe jinsi ya kucheza kinubi. Mimi, siwezi. Unaficha nini chini ya hiyo kofia? Tulia askari, huyu mtu ana kipaji cha kuonyesha. Pole mheshimiwa. Zawadi yangu imelaaniwa. Huo ni upuzi. Muziki wako ulizungumza na roho yangu. Hilo linasema mengi kuhusu uzuri ulio ndani yako. Na ninatamani kujifunza lugha hiyo pia. Haijalishi jinsi unavyoonekana, jambo kuu ni uzuri unaounda. Je, utanifundisha? Alihisi uaminifu katika sauti yake. Matumaini ya matumaini yaliwaka ndani yake. Labda chini ya hali moja tu. Chochote naweza kukufundisha, lakini lazima nibaki siri. Kama
kama unavyotaka, lakini mandala itajua kipaji chako. Unastahili kusikilizwa. Asante, mheshimiwa. Karibu mpiga kinubi. Mimi ni binti mfalme Yiyi. Asante, binti mfalme. Ni heshima kuwa hapa. Kwa hiyo, tunaanza lini? Hata sasa hivi. Siku ziligeuka kuwa wiki, kisha miezi. Kumbuka binti mfalme, acha mziki uongoze dole vyako. Usilazimishie noti. Lakini, namaanisha Tiha, bado haisikiki vizuri. Mazoezi na uvumilivu, binti mfalme. Fikiria wimbo kama hadithi. Iambie kwa hisia. Ingawa aligubikwa na vazi la aibu, moyo wa Dhiha ulianza kupoa alipopata kusudi jipya la kumfundisha binti huyo wa kifalme mwenye shauku. Mizani yako yaboresha binti mfalme, lakini usipuuze mkao wako. Fomu sahihi ni muhimu wa upigaji endelevu. Sawa, sawa, hakuna kujipinda. Binti mfalme, ingawa muziki ni bahari, nimekufundisha kila nilichoweza. Asante Dhiha. Mwongozo wako umekuwa muhimu sana. Unafikiri niko tayari? Tayari? Kwa nini mheshimiwa? Kijadi, mfalme angemchagua mchumba wa yeye. Hata hivyo, binti mfalme alikuwa majizatiti kwa umahiri wake mpya wa muziki. Alichukua udhibiti wa maisha yake ya baadaye kwa ushindani mkali. Binti mfalme yeye wa Mandala atahutubia ukumbi mkuu wa mpira. Karibu wageni waheshimiwa na wapambe wazuri. Leo ninatoa changamoto kwa kila mmoja wenu kwenye shindano la kinubi. Anayeweza kunishinda ndio atakayefuzu kunioa. Ninakubali changamoto yako binti mfalme. Jitayarishe basi kushangaa. Ustadi wako wa muziki unajulikana sana, lakini leo nitaushinda. Twende kazi marafiki. Binti mfalme alisikiliza kwa tabasamu la kujiamini, akijua uzuri wake mwenyewe. Vizuri sana, zamu yangu. Kwa dakika dokezo kamili, uhakikisho wa kibinafsi wa yeye ulichanua. Muziki wake udhibitishwa ustadi wake uliotukuka. Ulijaa ukumbini kupita juhudi za mchumba yeyote aliyeshindana. Mara tu binti mfalme yeye alipomaliza, ukumbi wa kupiga kura unapigwa na butwana kuwa kimya na kuvutiwa na mziki wake. Mtu aliyevaa joho na kofia alijitokeza mbele. Binti mfalme, naomba kwa heshima yako. Bila shaka. Mungwana, tuonyeshe ujuzi wako. Macho ya binti mfalme yeye yalipanuka kwa mshangao alipotambua mtindo na ustadi wa mtu huyo wa ajabu. Mpiga kinubi, ni wewe. Binti mfalme, daima imekuwa heshima kukufundisha, lakini leo nilicheza kwa moyo wangu mwenyewe. Bingwa, umeshinda maestro, umeshinda moyo wangu na ridhaa yangu. Umati ulipolipuka kwa makofi, mwanga wa dhahabu ulianza kutoka kwa kinubi cha Dhiha alichoshikilia. Nuru ilizidi, ikamfunika katika aura inayomeremeta. Nini kinafanyika? Kupitia nguvu ya upendo na mziki, laana iliondolewa na kumgeuza Dhiha kurudi katika umbo lake la kweli na la kupendeza. Umati ulimtambua mpiga kinubi aliyekuwa yatima kando ya mti wa banyan. Dhiha! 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 Dhiha, mpiga kinubi wangu, bingwa wangu, wewe umebadilishwa. Yote ni shukrani kwako binti mfalme. Ulionyesha fadhili wakati ambapo sikuweza hata kujiangalia. Hongera! Muziki wako hakika ni wa kipekee kweli Dhiha. Maestro Dhiha, mimi nahitaji kuomba msamaha. Matendo ya baba yangu yalileta maumivu mengi juu yako. Tafadhali utusamehe. Doni, wewe sio yeye. Na mimi nimekusamehe. Nitafurahi kukuchukua chini ya ubawa wangu kama mwanafunzi wangu.
Pamoja, upendo na mziki wa Dhiha na binti mfalme Yeyi uliounganisha watu wa Mandala, na wote waliishi kwa furaha milele.